Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu mtu wa Mungu kwa lile jina lenye mamlaka, jina lenye uwezo, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamwamini Mungu ya kwamba anaendelea kukutunza, anaendelea kukuweka salama. Karibu tena katika kile kipindi chetu, kipindi chema kabisa cha Kona ya Maarifa, mahali ambapo kwa neema ya Mungu tunayapata maarifa ambayo kwa namna moja ama nyingine yanatutoa hatua moja, yanatupeleka hatua nyingine. Kipindi hiki kimekuwa baraka kwa wengi. Ninaomba Mungu akupe neema ya kuyafuatilia maarifa haya, kuyasikiliza, na zaidi sana ninamwomba Mungu akupe neema kuyaweka kwenye matendo maarifa unayoyapata. Maana neno la Mungu linasema, iweni watendaji wa neno wala msiwe wasikilizaji wa neno. Napenda uelewe, mtoto wa Mungu, maarifa yoyote ambayo Mungu anayaleta kwako, ili uone yakibadilisha maisha yako, uone yakikupeleka hatua nyingine, ni lazima uwe tayari kufanyia kazi maarifa unayoyapata. Leo katika kipindi chetu hiki cha Kona ya Maarifa, nitakuwa ninakufundisha ujumbe wenye kichwa jinsi ya kutoka kwenye tatizo ulilonalo. Jinsi ya kutoka kwenye tatizo ulilonalo. Mtu wa Mungu, napenda ufahamu tuko katika dunia ambayo mpaka sasa shetani hajafungwa. Dunia ambayo mawakala wa giza bado wapo, na vingi ambavyo vinatenda kazi upande wa ufalme wa giza bado vipo kazini. Na napenda uelewe, ufalme wa giza na mawakala wake kwa ujumla ni ukweli usiopingika ya kwamba wako against watu wa Mungu. Hivi vyote viko kinyume kabisa na watu wa Mungu. Hivyo ninapenda uelewe, mtu wa Mungu, kwa namna fulani siku moja utajikuta umeingia kwenye mateso fulani, umeingia kwenye tatizo fulani. Ninapenda uelewe, shida sio tu kule we kuingia kwenye tatizo. Shida inaanza ikiwa una maarifa ya kutosha ya wakati wote unapoingia kwenye tatizo fulani, ni mambo yapi uyafanye ili uweze kutoka kwenye lile tatizo. Elewa, mtoto wa Mungu, ni jambo moja kuingia kwenye tatizo, na ni jambo jingine kabisa kuwa na ufahamu na maarifa ya namna ya kutoka kwenye tatizo uliloingia ndani yake. Hivyo leo kwenye kipindi chetu hiki cha Kona ya Maarifa, nitakuwa ninanena na wewe maarifa yenye kichwa jinsi ya kutoka kwenye tatizo unalopitia. Jinsi ya kutoka kwenye tatizo ulilonalo. Ninapenda uelewe, pamoja na mambo mengine yote ambayo nina imani mengine umekwisha fahamu, mengine taratibu utaendelea kuyafahamu, lakini moja ya kitu ambacho wakati wote ukiwa kwenye tatizo na unataka kuona kutoka kwenye hilo tatizo, moja jambo ambalo ni lazima ulifanye ni kufungua mlango wa kutoka kwenye hilo tatizo. Fungua mlango wa kutoka kwenye hilo tatizo. Elewa, mtoto wa Mungu, kila tatizo ambalo siku moja utajikuta upo ndani yake, ninapenda uelewe kuna mlango wake wa kutokea. Biblia inaweka wazi kabisa kwa habari ya mlango wa kutokea. Unapoingia kwenye tatizo lolote, ninapenda uelewe, jambo la kwanza unapofikiri ni namna gani nitoke, uwe unajua kwa namna za kiroho upo mlango ambao ukiufungua huo mlango ndipo utaweza kuona kutoka kwenye hilo tatizo. Ninamaanisha kila tatizo unalopitia au kila tatizo utakalopitia lina mlango wake wa kutokea. Lakini ili utoke, si tu ni lazima ujue mlango,
lakini jambo kubwa ni lazima ufungue mlango wa kutokea. Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ni ya 10 mstari wake ni wa 13. Wakorinto wa kwanza 10:13, neno la Mungu linasema, jaribu lililokupata. Jaribu hapa ni pamoja na tatizo ulilonalo. Jaribu lililokupata ni saizi ya mwanadamu, yaani hili jaribu ni saizi yako kabisa. Alafu maandiko yanasema kwenye Wakorinto 1:10-13, Mungu hata ruhusu hili jaribu likumalize. Kwa lugha nyingine, Mungu hata ruhusu hili tatizo likumalize. Anasema likishaanza kuonekana hili jaribu ya kwamba litakumaliza, Mungu ni mwaminifu, atafungua mlango wa kutoka kwenye hilo jaribu, atafungua mlango wa kutoka kwenye hilo tatizo. Mtu wa Mungu, ninapenda uelewe kila tatizo ulilo ndani yake lina mlango wake wa kutokea. Sasa kwa nini watu wengi wapo ndani ya matatizo na huoni wakitoka kwenye lile tatizo? Unamwona mtu yuko kwenye tatizo fulani, na ukweli unaweza ukamwona huyu mtu anavyolipa gharama, anafanya yote anayoweza kufanya, na jitihada hizi unapozitafsiri, maana yake mtu huyu anatafuta kutoka kwenye mateso aliyo ndani yake. Lakini kwa nini pamoja na hizo jitihada, kwa nini pamoja na hizo harakati zote za kutafuta kutoka kwenye yale mateso, huyu mtu bado haoni kutoka kwenye yale mateso? Ninapenda uyapate maarifa haya mahali popote unaponitazama na kunisikiliza. Elewa, wakati wote unapofanya jitihada yoyote ya kutoka kwenye tatizo fulani, mateso fulani, ikiwa mlango wa kutokea kwa namna za kiroho na kwa namna za mwilini haujafunguka, haijalishi bidii, jitihada na juhudi unazozifanya za kutoka kwenye lile tatizo, hautaona kutoka kwenye lile tatizo. Ili uone unatoka kwenye hilo tatizo, jambo la muhimu ni lazima ufungue mlango wa kutokea. Mtu wa Mungu, kuna kitu tunaita mlango wa kutokea. Fungua mlango wa kutoka kwenye hilo tatizo. Fanya maombi ya kufungua mlango wa kutoka kwenye hilo tatizo. Ninapenda uyapate maarifa haya. Yaani wakati wote unapolipa gharama, unafanya jitihada fulani kutoka kwenye tatizo ulilo ndani yake, hakikisha unapoendelea kufanya juhudi hiyo, jitihada hizo za kutoka kwenye tatizo, haujasahau kuomba mlango wa kutokea uwe wazi. Ila hata siku moja usiendelee kupambana kufanya jitihada za kutoka kwenye tatizo, lakini bado haujaomba mlango wa kutokea kufunguka. Kwa sababu hata ukifanya hizo jitihada, hautaona kutoka kwenye hilo tatizo. Ili uone kutoka kwenye tatizo, hakikisha unapofanya yote ya kupasayo ili kutoka, haujasahau kuomba mlango wa kutokea ufunguke. Ndipo utaona unapofanya hizo jitihada, unatoka kwa wepesi, unatoka kwa haraka kwenye lile tatizo. Watu wengi mpaka sasa hawajaona kutoka kwenye mateso au matatizo walionayo. Hii ni kwa sababu bado hawajafanya maombi ya kufungua mlango wa kutokea. Sijasema hawajafanya lolote ili kutoka kwenye lile tatizo, ila ninachokisema hawajafanya maombi ya kufungua mlango wa kutoka kwenye lile tatizo. Hivyo mimi ninapenda uelewe, unapoendelea kupambana kufanya yote unayoyafanya ili uweze kutoka kwenye tatizo ulilonalo, usisahau kufanya maombi ya kufungua mlango wa kutokea. Na ninapenda uelewe, maombi ya kufungua mlango wa kutoka kwenye tatizo, utaomba mlango ufunguke katika
katika ulimwengu wa roho na mlango ufunguke katika ulimwengu wa mwili pia. Endelea kupambana, lakini usisahau kuomba mlango wa kutoka kwenye mateso haya ufunguke katika ulimwengu wa roho. Mlango wa kutoka kwenye mateso haya ufunguke katika ulimwengu wa mwili kwa jina la Yesu aliye hai. Unapoendelea na hizo jitihada, usisahau kufanya maombi haya. Nilikuwa naleta kwako maarifa ya jinsi ya kutoka kwenye tatizo lilonalo, na nimesema hakikisha unapopambana kutoka, unapofanya lolote ili uone kutoka, hautasahau kufungua mlango wa kutokea. Wakorintho wa kwanza 10:13 Biblia inafunua kwa habari ya mlango wa kutoka kwenye mateso ambayo mtu yupo ndani yake. Inawezekana we ni mgonjwa na umepambana sana kupona, unalipa gharama kwa wataalamu, hospitali za kutosha, lakini uone ukitoka kwenye ile mateso. Mimi ninachokuambia ni kwa sababu mlango wa kutokea katika roho na katika mwili bado umefunga. Unapoendelea na hizo jitihada, usisahau kufanya maombi ya kufungua huo mlango wa kutokea. Inawezekana unapambana kutoka kwenye shida ya umaskini, unalipa gharama kufanya lolote ili ufanikiwe kwenye maisha yako. Usisahau kufanya maombi ya kufungua mlango wa kutoka kwenye mateso ya umaskini. Unapoendelea kujituma, usisahau kufungua huo mlango rohoni na mwilini pia. Mlango ukiwa wazi, ukiunganisha na jitihada unazozifanya, ndipo utaona unatoka kwenye mateso haya ulio ndani yake. Dakika chache ninataka niombe na wewe kwa habari ya maarifa haya. Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, asante kwa ajili ya mtu wako huyu. Umenituma kwake leo niseme naye kwa habari ya kufungua mlango wa kutoka kwenye mateso ili kuona kutoka kwenye mateso anayopita. Sasa ninaungana na mtu wako Jehova, na ninaamuru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, mateso yoyote aliyo ndani yake, ule mlango wa kutoka kwenye mateso haya katika ulimwengu wa roho ufunguke sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ule mlango wa kutoka kwenye mateso haya ufunguke katika ulimwengu wa mwili katika jina la Yesu aliye hai. Ewe mlango, funguka kwa jina la Yesu. Funguka, uwe wazi, na mwache mtu huyu wa Mungu atoke kwenye mateso hayo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen na tena amen. Mungu akubariki mtu wa Mungu, akupe mema mengi. Endelea kufanyia kazi maarifa haya mpaka tunapokutana wakati mwingine kwenye kipindi hiki. Ninakuacha kwenye mikono yenye nguvu ya Mungu wetu. Mpaka wakati huo, bye bye.